All right, go. Jumbo buana, jumbo, akuna matata. Jumbo. Kuna matata. Kuna matata. Eti ni nani nani alosema bwana kwamba muzungu si mtu bwana walipotaka na kumchinja na kula nyama oyawe wakashindwa kuelewana bwana eti anasema hakuna matata bwana. No problema. No problema. Kuna matata. Kuna matata for you. He's strong. Eti bwana, eti jambo. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni. Wakaribishwa. Nasiba yetu hakuna matata. Nchi ya kupendeza hakuna matata. Karibu ni wageni hakuna matata. Yeah, all right. Awesome. Good job. Thank you.